Leo usiku kwenye kulfi. Mpumbavu, mpumbavu lovely. Ulikuwa wapi? Nakaribia kufa nikifikiria kwamba Dari ya kulfi iko wapi lovely? Unafikiria nini? Kwamba mimi na Amira tunaweza kwenda kuishi na Tevar milele? Uliamua kunificha ukweli kuhusu Tevar. Ulinificha uhusiano wako na yeye. Nimeelewa kwa nini ulifanya hivyo. Hayawezi kusameheka. Hebu mfikiria Amira, kwa Amira ni mtoto wako wa kumzaa, ni damu yake ile.